So umesema umefanya kazi na yeye mwezi mmoja. Yeah. Ni kazi gani hii? Mimi nilikuwa najifanya mimi ni maiti. Hiyo nyumba ni giza. Vile hiyo room ni giza na kila mahali ni carpet ya red. Hata picha ziko kwa hiyo simu yangu. Kwa simu ninazo. Na sasa stima imezimishwa, ni giza kabisa. Na wamepaka rangi hadi nyeusi. Curtains za red zimefunikwa ukuta, huwezi ona mahali popote. Ulitoka hapa Kenya uende Uganda. Kazi gani? Kulala na maiti. Happy holidays Tuko family. My name is Kingori Wangeshi. Welcome to another episode of My Story. We are having it here in the office, and our guest today has some revelations on what he used to do with those, I don't want to call them witch doctors, but there are people who claim that they can heal or rectify your problems, marital, work, and finances. Let's get to hear it from the horse's mouth, from David. Asante David, karibu hapa Tuko. Utueleze story yako interesting, ya kutisha, na maybe tutalan kitu moja ama mbili tunapomalizia 2024 tukiingia 2025. Jitambulishe, jina lako, umetoka wapi? Mi naitwa David Obenda Achieng, mzaliwa wa Kakamega County. Na Mamari Odi. Na hapa Nairobi mimi ni mkaaji wa Kayole. Na vile mimi ni mkaaji wa Kayole, kuna mambo yenye ningependa kuelimisha wa Kenya wenzangu. Sababu mimi ni Mkenya na siwezi kuwa nimeona kitu mbaya ni nyamaze nayo. Mkenya akijaria kama anaendelea kuumia. Ndio na unaweza nitazama ukasema ukweli nilikuwa, hata wewe ni mmoja mwenye nilikukosea. Kwanza naanza na kuomba msamaha. Kwa sababu nilikuwa nafanya hivyo namna ya kutafuta vile naweza pata chakula, vile naweza kula. Sasa story yangu yenye imenileta hapa leo, niko na neno la kuhimiza wa Kenya. Kuna mama mwenye anaitwa Profesa. Ni Muganda. Na huyu mama anatumia majina karibu 10. Juu akiwa hapa Nairobi ako na ofisi yake. Na ukienda Nakuru ako na ofisi. Ukienda Kisii ako na ofisi. Kitale ako na ofisi. Bungoma pia ako na ofisi. Hadi Busia. Na anatumia majina tofauti tofauti. So ni mambo tofauti. Anawachukua watu na anawafundisha namna ya kutapeli wa Kenya. Mlipatanaje na yeye? Huyu mama nilipatana na yeye kwa bureau. Wakaniambia wewe enda kazi. Kweli mimi nilienda kazi sababu maisha, sina pesa, nimekaa miezi 2 bila kazi. So mimi nikaenda kazi. Ndio nikapatana na mama, huyu mama profesa. Walipo kutoa kwa bureau, walikwambia unaenda kufanya kazi gani? Niliambiwa naenda kuongeanga kwa na simu na customer. Kazi ya kuuza madawa. Huyu mama nimefanya na yeye kazi kwa mwezi mmoja. Na kwa hii mwezi mmoja huyu mama anaingiza pesa karibu milioni 3. Sababu wakati nimefanya hapa Nairobi na yeye, kwa siku alikuwa anaingiza milioni 2 na. Sababu ngoja kidogo. Ukisema kwa mwezi anaingiza milioni 3 ni kila siku? Huyu mama kila siku. Kwa siku anaingiza milioni 3. Sababu ukikuja ukiwa na pesa utoe milioni 1, mwingine akuja atoe milioni 1.5 milioni, mwingine akuja atoe milioni 0.5 milioni. Hizo ni pesa mingi ambazo anaajaki wa Kenya. So umesema umefanya kazi na yeye mwezi mmoja. Yeah. Ni kazi gani hii? Mimi nilikuwa najifanya mimi ni maiti. Mimi najifanya mimi ni maiti. Tueleze zaidi. Sasa wewe ni customer. Umekuja, umesikia nikitangaza kwa radio ama kwa TikTok. So ukasikia huyu daktari, kwanza mahali penye anaongea sana penye wanaume wanapenda ni mahali pa mapenzi. Wanawake pia wanapenda mahali pa mapenzi. Utapendwa. Wakati utaenda kwake atakwambia nataka kukuangalilia. Na wewe ukifika atakumulika. Sasa ukishaingia kwa hiyo room utaambiwa tunataka tuue huyu mwenye ana huyu mpango wa kando wa bwana yako. Ama tunataka tuue huyu mpango kando wa bibi yako. Wewe utakubali.
Atakwambia leta 10,000 ya kuangalia. Watakuangalia sasa, uambiwe tunataka kuvuruta. Na sasa wakati huyu ametoka kwake ni hapa Kilimani. Nitakuja kutaja hivi karibuni hadi nyumba yenye anaishi ni namba ngapi. Ametoka huko na kasanduku kadogo, kamebeba manyoka za kutisha. Sasa yeye atakuja kuambie hii mambo iko hivi. Wewe utakubali uangalilie uvurutio huyo mwenye mpango wa kando huyo. Ama wa bibi yako, ama wa bwana yako. Ana wasichana anatoanga kwa bureau. Amewatrain na wanaume. Hiyo nyumba ni giza. Vile hiyo room ni giza na kila mahali ni carpet ya red. Hata picha ziko kwa hiyo simu yangu. Kwa simu ninazo. Na sasa stima imezimishwa, ni giza kabisa. Na wamepaka rangi hadi nyeusi. Curtain za red zimefunikwa ukuta, huwezi ona mahali popote. Sasa wewe utaenda ulale kwa ukuta hivi. Na mtu mmoja ataingia hapo na anajua kuongea lugha 3. Huyu mama ataongea zungumza hizo lugha zote. Yeye ndiye mababu, yeye ndiyo kila kitu. Wataanza kukuambia tunataka kuvuruta huyo mtu, utakubali. Wakishamvuruta, kumbuka hawajavuruta ni mimi. Kama ni mwanamke ni mwanamke mwenye ametrainiwa. Kama ni mwanaume mwenye ametrainiwa. Lala kabisa, unyoroshe miguu, wewe ni maiti. Na damu imenunuliwa kwa bucha ya ng'ombe. Na huyu vile amelala kanda ya ukuta, amefunikwa shuka hizo za red na ameongezwa ya white juu yake. Atavurutwa, ataletwa, akishaletwa utaambiwa chinja. Utaogopa kuchinja mwanadamu. Na amenyamaza. So wakati utaogopa kuchinja, utaambiwa wacha usaidiwe na mababu kuchinja. Sasa wakishachinja, wanakuchinja wewe sasa. Hakuna kuchinja, ni kisu wanaweka kwa kio. Wanafanya par. Sasa wewe unadhania unaenda kusaidika. Wamevuruta kweli, wamechinja ukwe. Damu inakuanga kwa ndoo. Wanamwaga juu yako kwa hiyo shuka. Kila mahali damu. Obvious ukishaenda huyu nitaingia kwa bafu nioge. Hiyo nyumba iko na kila kitu. Nitaoga, nitakuwa msafi. Lakini baada ya kuchinja, wamekudanganya wamechinja mwenye anatesa mume wako ama mwenye anakuroga, amechinjwa. Utaambiwa fanya ibada ya kuzika huyu mwenye tumechinja. Kumbuka unataka ununue sanduku, unataka ununue nguo, unataka ufanye ibada kila kitu, utoe pesa mpaka ya kusoma theology. Ya kulipa watu wa catering. Kama ni nusu milioni, kama ni 2,000,000, hautatoka hapo bila hiyo pesa. Utaambiwa hii pesa, hii mtu venye tumeshachinja, hatuwezi acha hapa. Serikali ikitupata, wewe utaanza kupiga masimu kwa watu wako kama una pesa kwa account. Kweli wamekuvuruta. Na tena wanakutisha kama umekuja na gari ama wakuwekee kwa gunia. Huyu mtu mwenye amechinjwa uende na yeye uzike kwako. Utaogopa. Utaanza kupiga masimu kwa watu wako ukisanya pesa. Hadi pesa itatosha. Wewe utaambiwa huyu mwanaume mwenye anakuroganga tumemvuruta amekuja hadi hapa. Wewe utashika na hiyo giza. Sasa wakati utapeleka mkono ushike kweli, utakonfirm huyu ni mwanaume. Ujue kweli wamekuvurutia kitu ya ukweli. Lakini hawajavuruta. Kumbuka mimi nilikuwa ndani ya hiyo nyumba, hiyo nyumba. Nilikuwa ndani ya hiyo nyumba kwa bedroom. So wakati umetoka kwenda kutoa pesa kwa account, jua hakuna mahali penye hawakubalingi kulipa na M-Pesa. Jua M-Pesa inaweza leta ushahidi, inaweza toa ushahidi. Mostly mimi nimeona amekuwa unaenda kutoa pesa. Wakati umeenda kutoa pesa, mimi huyu sasa, mimi mwenye unataka kuvurutiwa huyu mchawi, mimi mwenye nakuroga, ninaingia kwa ile room. Nakaa kando kwa ukuta, nafunikwa kabisa, nalala na nyoroka. So wakati utakuja utaambiwa wacha mababu waende wavurute ule mtu alete. Sasa na baridi, mwili unajua wakati mtu hayuko hai, mwili ni baridi. Sasa wakati hiyo utaambiwa anataka kuchinjwa. Sasa unajua mtu akikufa bado mwili inakuanga moto kidogo. Sasa utajua huyu mtu amechinjwa lakini mwili bado ni moto kidogo, lakini roho yake inakatika. Unaona? Hakuna vile walikuwa wanaguza roho. Hapana. Kazi yako wewe mwenye unataka uvurutiwe mchawi wako, interest yako ni kujua kweli ni mchawi, kweli ni mwanaume ama ni mwanamke. Wakikwambia wanakuvurutia mchawi mwenye anakuroga ni mwanamke,
watakwambia shika matiti. Wakati utashika matiti utajua kweli huyu ni mama mchawi mwenye ananirogango amevuruta na anakona matiti. Na ikiwa mwanaume utaambiwa shika huku chini. Wakati utashika huku chini utajua kweli ni mwanaume. Wewe utaamini mambo yako inaenda kuwa sawa. Ulikuwa unalipwa pesa ngapi? Hapa nililipwa 10,000 kila siku kwa mwezi. Hiyo ilikuwa ya hapa Kenya. Tuelezee clients ama customers wale walikuwa wanakuja. Walikuwa wanakaa namna gani? Watu wanakuja na magari. Most tu wanakuja na mauba. Wanaambiwa uba inabaki nje, unaingia. Kumbuka penye huyo mama anaishi ni estate, lakini yeye ako mlango ya nyumba ya kwanza chini, ground floor. Mlango number 1. Sasa hapo ndio ofisi. Penye anatrainia watu kama client ya wako. Na client akipiga simu eti amefika mahali fulani, anakuja, hii meeting yenye hapa yote kwa nyumba inatoka. Wengine wanatoka, wengine wanaingia kwa bedroom wa kufanya kazi. Sasa nataka ututofautishie wale clients wewe ulisikia ama uliona. Walikuwa wa aina gani? Ni watu wenye wako na pesa. Mtu akikuja kama Msomali akuje atoe 1,000,000. Mkikuyu mwingine akuja anyang'anywe 2,000,000-3. Hiyo wakati huyo mama alinyang'anya Mkikuyu 3,000,000. Huyo akagundua. Akaanza kufuatilia huyo mama. Huyo mama alikuwa anaingia tu Mombasa pap na DCI wamemfikia. Anatoroka na ndege. Anaanguka Kisumu. Tena akifika huko tena wamemfikia. Huyu profesa kamaliza. Huyu anataka pesa yake. Sasa huyu mama pia yeye ameshikana. Kuhonga. Sasa huyu mama hata kama anahonga, mimi siogopi. Lakini Wakenya wajue huyo mama ni mtapeli. Huyo mama asaidii. Na hata kama amekunyang'anya pesa, hauwezi pata haki. Hizi simu zake ukiacha tu apige simu, ataachiliwa. Haya, twende Kampala. Kampala sasa nikaenda Kampala nikafika. Ni nyumba kubwa. Huyu mama kwanza ako na boma 2 zenye najua Kampala. Kwake kwenyewe penye kuna gari hadi za Kampala. Picha iko. Boma yake yenyewe. Ukatoka hapo nikaenda kwa nyumba yake kubwa. Kubwa kabisa. Hiyo nyumba anataka kuuza. Hiyo nyumba ako na mtu Mganda huko. Trust, mimi naweza ona nisema ni trust wake. Sababu huyo ndiye anakununulia chakula, ndiye anakununulia kila kitu. Juu unajua mimi ni venye nimelelewa Kenya, sijajua pesa ya Kampala. Sijui ni ngapi. Sasa huyo anakununulia kila kitu, anakuletea. Na kisha nunua anakuambia atarudi masaa fulani. Juu nilitoka hapa nikijua kazi yenye naenda kufanya Kampala na tumeelewana mshahara. Hata nilipanga ya Kenya. Ilikuwa pesa ngapi? 1,300 ya Kenya. Ya Kenya. Baada ya kupiga maiti kuni. Hiyo tulielewana. Ngoja kidogo David. Ulitoka hapa Kenya uende Uganda. Kazi gani? Kulala na maiti. Kupiga maiti kuni. Na huyo mama kabla nipeleke Kampala akaniambia unanipea ID yako original, birth certificate, good conduct. Hiyo mwili ilikuwa inatoka wapi? Hii mwili iko kwa nyumba. Kwa room. Na imetandikiwa vizuri. Kitu kama chuma. Na imekaushwa. Unasikia? Sasa hii mwili huku kando imelalishwa mahali kama hapa. Huku kando ameweka maua, perfume. Hii mwili haitoki nje. Imeishi hapo na imekaushwa. Mtu amekauka. Kwa nini ulikuwa unaenda kufanya hiyo kazi ama alikuwa anataka ufanye hiyo kazi kwa nini? Unajua mimi nilikuwa naenda juu ya shida yangu. Ni sawa. Yeye kwa nini alikuwa anataka ufanye hiyo kazi specifically? Sasa mimi siwezi jua, labda hiyo kuna ujanja yake yenyewe. Lakini mimi nasema chini ninaona huyo kijana akikufungulia hiyo room ukiingia anakunyang'anya simu. Au uingie huko na simu. Sasa wewe unaanza unaacha kama umeacha kazi, umepewa mafuta. Mafuta iko. Sasa wewe huku unaogopa? Sasa ndugu yangu, siku ya kwanza ndio nilikuwa na uoga kidogo.
Nilikuwa na uoga kidogo, lakini ni ngumu. Juu imekauka ni ngumu. So unang'ang'ana tu, unang'ang'ana. Juu ili upate. Lakini huyu mama baada hiyo yote, mimi nikaona mshahara ingine na nimelala na hii maiti wiki moja. Ikiwa nalala na maiti na niko Kampala na venye tulielewana tena ashiki simu yangu. Nikaamua sasa nataka nirudi Kenya. Kurudi ilikuwa matata. Lakini huyo kijana huyo mwenye anatumanga huyo mtu wake, wakati alikuja akanikatia gari, akaniacha Kampala town yenyewe. Nikakata gari. Mimi sijui 30 alafu 0 hizo receipt niko nazo, nitakuja kutoa. Nilipofika Busia, nilifika Busia saa 3 ya usiku. Huyu mama nikipiga simu haingii, sijui vile nifika hapa Nairobi. Nikipiga ashiki simu anakata. Nilienda nikalala kwa ofisi ya magari, Guardian. Nikasema huyu mama kama ashiki simu yangu na sijui vile nitafanya. Juu wa bureau mwenye alinipeleka pia alikuwa nilimpigia akasema amesafiri ameenda Mombasa. So nikalala, ikafika asubuhi nikatafuta mtu wa soja. Nikamwambia yeye pigia yeye simu. Ambia huyu mimi si kuongea. Huyo mtu wa soja akamwambia kijana wako baada akapa Busia. Akakata. Sasa tukasumbuana, baadaye huyu mama akatuma fare. Sasa alipotuma fare, mimi nikakuja Nairobi. Nikauliza yeye na mambo ya pesa iko aje. Kaniambia wewe umelala hiyo mambo tusiniulize, na ukijaribu kuniuliza, ukijaribu kutoa hiyo maneno nitapotea na wewe. Na hiyo ni ishara. Inanionyesha huyu mama ni mkora. Juu kama yeye ananitishia nikienda kwa media atanimaliza uhai, juzi ametishia mtu wa media mwingine. So hata mimi unasema nitatishiwa? Unaweza tishiwa. Utaambiwa utakujiwa. Sasa kama hii kitu unaweza share na wenzako pia ni mzuri, ili Wakenya wajue maisha ya watu kwa hatari. Sasa hata wakati mimi nimekuja hapa nilikuwa nastuka mpaka nichunge ama anaweza potea na mimi. Sasa wewe wakati ulipokuwa kule Uganda ukifanya hiyo kazi, ulipotoka huko, ulifanyiwa cleansing ama kusafishwa? Sasa hii mambo ndugu yangu imenipea mikosi kidogo. Juu mimi ni mtu mwenye niko na bibi, niliacha yeye hapa Nairobi nikienda. Kaje sijasafishwa, na hata saa hii bibi siko na yeye. Bibi alienda kwao. Wakati natoka Busia hiyo siku tarehe 20 nikirudi, tunapitana, yeye anaenda nyumbani mambo ya Christmas, lakini kufikia hatuko kwa maongezi mazuri. Naweza sema ni kama ndoa already imevunjika na nimelusi ndoa na nimelusi pesa 1310 yote. Nimelusi. Sasa niko tu hivi vile unaniona. Mlikuwa mmeona kwa muda gani? Tumemaliza mwaka mmoja. Ni mikosi gani ingine? Hiyo tu na kutishwa nitanyongwa. Sasa natishwa, huyu mama Mganda ananinyonga na nipeleke wapi na mimi ni Mkenya? Na ninafaa kuelezea Wakenya wenzangu kitu yenye inafanyika. David, na bibi yako walijua ulikuwa unafanya kazi gani? Bibi? Mimi naweza sema mahali pa bibi nilipokuwa naenda, nilimpigia simu eti nasafiri kidogo. Sasa vile nilipigia yeye simu alikuwa ameenda kazi, akasema sawa. Lakini mimi nashuku nina dadangu anyamazangi. Juu wakati huyu mama alinituma ID na birth certificate na good conduct. Hata hizo vitu baada hajanirudishia, amekatalia. Sasa wakati nilipigiwa, dadangu yeye alinipigia simu akaniambia, "Tena umerudi kufanya hiyo kazi ya uchawi yenye hukuzali wako naye. Shida yako ni nini?" Unasikia vizuri? Sasa mimi nashuku huyu dada yangu ni kama aliambia huyu bibi. Okay. Hamkuwa mnatapeli watu huko Uganda? Uganda tu tapeli watu. Mahali penye wanatapeli watu ni hapa Kenya. Nairobi, Nakuru, Kisii na Lorani na Daraja Mbili na Busia na Bungoma. Kitale pia kuna ofisi. So ningependa kuambia Wakenya, mahali penye unaenda pande popote unaambiwa unaitiwa mababu wakusaidie, wakuvurutie mtu, wakuvurutie vitu zako zenye zimepotea. Hiyo ni uongo. Ni hao wenye tunaona wameweka vitu kwa vikingi za stima? Hao watu hao. Alikuwa mmoja wao?
Huyo mtu ni mmoja wao. Oh, si alikuwa hadi saa hii? Hadi saa hii bado anafanya hiyo kazi. Bado saa hivi ninaongea na wewe, huyo mama anafanya hiyo kazi. Hata juzi ameenda Kisii. Amepiga kiwani Kisii. Hiyo ni kufanya. Wewe unalipwa, mimi nalipwa pesa na mwanamke. Na mwanamke msichana yote mwenye ametolewa kwa biuru. Tukishalipwa pesa, sisi tunaenda kwa lodging. Bora tupimwe tuone tuko sawa. Tunaenda kwa lodging. Wakati mimi naanza, huyu anaanza nduru. Tumegwamana. Na nimepewa 50k ama 40. Sasa wa kamera pia wamelipwa. Hiyo mambo imefanyika Kisii juzi. Kama uliona mambo ilifanyika Kisii. Hata wakati wanaenda kutangaza kwa radio Kisii hapo town, kuna radio zenye wanaenda ndani, wanalipwa, wanatangaza hiyo kazi. Ikapo kwa simu yangu nirecord tukiwa kwa studio yenyewe Kisii. So wanalipwa, huyu mwenye ako Kisii ni Mkamba. Na kuna Mombasa pia. Msichana Mswahili kutoka Mombasa anaongea Kimombasa kwa radio. So kila wiki wako vile wamegawa kwa hiyo radio kuenda. Utadhania ni daktari tofauti, kumbe daktari mmoja ndiye anafanya hiyo biashara yote. Sasa ukaamua utazungumza na taifa langu. Sasa huogopi maisha yako? Ndio, maisha yangu iko hatarini. Ndio maana hata mimi nilikuwa nikitaka kukuja hapa nilikuwa na hepa. Sijui kama ulisenzi hiyo kitu. Nilikuwa na hepa. Na wakati uliniambia nilisema niko mahali fulani mpaka naongea na ninaweka simu kwa mfuko. Juu si yeye ingekuja hivyo. Anaweza kuja juu na unashikwa na watu wake. So hakuna vijana wenye wakikushika wanapotea na wewe. Huyo mama profesa. Sasa unataka kusema hakuna ukweli katika hiyo biashara ambayo huwa inafanywa? Hakuna ukweli. Ukweli yenye kapo ni kutapeli watu. Na ukitaka kujua ni ukweli, viti zenye ziko hapa kwa ofisi yake penye anatapelia watu hapa Nairobi, Westland. Hiyo area nitakuja kutaja Westland. Niko na manamba zake zote za kazi. Niko nazo. Hata wewe leo hii ukituma huko, ujifanye umetuma huko mtu wako, aangaliliwa, ambiwe nimepata namba kwa TikTok. Niko na shida hii, atakwambia kuja siku fulani, atakuangalilia. Na kiwani inapigonga ikiwa kuna pesa, ndio nyoka zinaletwa za kukutishia. Sasa wewe unatoka hapo unadhania umepewa kitu ya kukusaidia, kumbe hujapewa kitu ya kukusaidia. Hakuna dawa huwa mnapatia clients? Hata ukipewa hiyo ni takataka zenye zinaokotwa kama huko Busia, jivu zinachotwa, zinaletwa. Sasa wewe ukipewa jivu itakusaidia nini? Jivu yenye mchanga yenye inachotwa hapa Nairobi, inachomwa makaa. Hamna kitu. Na pesa umeacha zote? Na pesa umeacha kitu kama milioni 1. Kwaje mwenye nalia sana ni ule Msomali mwenye aliacha milioni 1. Mkikuyu mwingine mama akakuja siku ya Jumapili saa 8. Akaleta 30,000, ngaja alilia. Na shida zao zilikuwa gani? Huyu alikuwa shida ya gari. Anaambiwa tuma logbook ya gari kwa WhatsApp. Wewe unatuma mjinga, unadhani utasaidika. Huyu Muganda anaunda pesa na Wakenya. Nikikupea namba yake ya M-Pesa, ukituma hata shilingi 1 ukiconfirm hiyo ni jina Western, si Mugiriama. Hata vile naongea hivi driver kuna watu wake pia wako. Nitakuja kuwataja. Wenye anafanya nao kazi. Wanamuundia pesa. Ulienda kanisani kuombewa ama kufanyiwa kitu kama hicho? Hiyo kitu imeniogopesha hata kusema mbele ya washiriki. Mkubwa wangu wa kanisa ananijua kama pia mimi pastor. Lakini pahali popote penye wataniona, wajue mimi ndio nimekosaji, naomba msamaha mbele ya Mungu anisamehe. Huwa unalalaje usiku ukijua yale mambo ambayo umefanya? Kulala ni shida. Sasa kulala unaweza lala mchana hivi kidogo. Na mchana pia ulali juu sasa unatafuta kazi. Unatafuta vile ukue. Nyumba inataka ilipwe, mambo kama hayo. Sina akili haiko sawa vizuri. Na umetafuta hata nasaha, counseling?
Counseling. Counseling yenye nilitafuta, na sijui kama umeona ule msichana mwenye aliniongelesha akaniambia utakuwa sawa, usijali. Yupi huyo? Niko na rafiki anaitwa Alima. Ndiye amenishauri, ni rafiki yangu wa muda mrefu. Pia yeye anajua huyu mama huyu. Hata siku ya jana wakati walinyang'anya pesa mtu 1200 na Kisii. Msichana mmoja mwenye alitolewa kwa bureau hapa Nairobi alikimbia na 1200. Akashikwa akatoa 20. Ofisi yenye iko Kisii. So sisemi kiti ya kubahatisha. Ofisi za huyu mama niko nazo zote. Hadi namba yake ya mkono niko nayo. David. Na huyu mama kuna masimu karibu ya 20. Simu karibu ya 20. Na yeye ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi ya kukuvuruta nini? Huyu mama sasa huyu daktari mwenye akaa hapa Westland ndiye atakuvuruta huko kwa ukuta akulete. So kazi ya mama ni gani? Yeye ni kama director. Yeye atakani kuonekana kwa media. Yeye anajificha nyuma. Yeye atakani kuonekana. Sasa huyu mama kazi yake ukipiga simu yeye ndiye anachukua tu. Hata pesa zenye ukitoa sisi hatuwezi muibia. Juu atajifanya umekuja leo ati umetoa 1000 ngapi? 1300. Ukipatikana umeiba, kazi imeisha. Na unaita vizuri kazi. Kazi imeisha. Ni kazi juu amekuajiri. Anakununulia chakula kupitia hiyo kazi yake. Analipa nyumba hiyo pesa yake. Na yeye maisha yake yanaishi namna gani? Huyo mama anaishi maisha ya kifahari. Kilimani. Nyumba yake iko na hadi na lift. Hapa Kilimani. Wewe ulienda kwa hiyo nyumba? Bwana. Hata mlanga akishaloka uwezi ingia hivi hivi. Hata ule kama polisi mnataka kushika kama mjajipanga vizuri mnapoteza muda. Hamwezi shika. Akishaingia kwa nyumba loko mlanga uwezi ingia. Hawezi. Estate yenye anaishi. Polisi ndio wanalinda. Ako na gari ile Land Cruiser. Anaishi maisha ya juu hivyo. Ya juu. Ako na gari kubwa. Kama zile zenye Raila anayokimbilia. Na ako na driver pia. Driver wake wa kwanza alikuwa Mluya. Hiyo kubwa hiyo. Hata ofisi yake yika hapa ni ofisi mzuri. Ukiingia unadhania kweli utasaidika. Hapa ni mbinguni. Hapa ni kwa wadozi. Si kitu hivi hivi. Mama si mama hivi hivi. Na hii mambo yote inafanyika kawaida tu. Inafanyika kawaida tu. Huyu profesa kamaliza. Na ni profesa kamaliza na kuna majina mengi. Atibu. Mimi nimekuwa mfanyakazi wake naelewa kazi yake. Damu inanunuliwa kwa bucha. Ya kudanganya watu. Tumechinjwa. Mwenye anakuroga amechinjwa. Damu inanunuliwa kwa bucha. Hiyo bucha nitakuja kutaja mahali iko. Na mbona usitaje sahi? Tataja. Ngoja. Tataja. Kama unaogopa. Maisha ni hatari. Wacha niseme hii kidogo kwanza. Kini hiyo nitakuja kusema. Haya, wewe uko na training ya kufanya kazi gani? Sio hiyo ya kujifanya umekufa. Uko na skills gani ama ni nini unaweza fanya? Mimi naweza kufanya kazi yoyote. Hata kama ni biashara, hata kama ni usafi, mimi naweza fanya kazi yoyote. Yoyote ile. Na hauogopi sasa vile umezungumza, huogopi kwamba utakuwa associated na hayo mambo yote? Naomba Wakenya wanilinde. Ulinzi wa Wakenya ni mbora kushinda huyu mama. Huyu mama ni mtu mgeni amekuja kwa taifa letu. Na ninajaribu kuelimisha Wakenya wenzangu. Uko na watoto? Sina watoto, lakini kuna watoto wenye nalipianga school fees wa ndugu yangu aliyekufa mkubwa. Nilikuwa nalipia hapo nyuma nikifanya Astor Point Hospital. Uko ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nafanya kazi ya cleaner. Okay. Sawa. Hiyo story yako inaogopesha. Lakini pia inatupea some lessons kwamba
sio kila mtu ambaye anasema anaweza tibu mashida za zile wameandika pale kwa hiyo mambo ni biashara. Vya stima. Hiyo ni biashara. Ukiona mahali popote penye wanakutangazia redio, ukiwa mwerefu funga hiyo redio. Ukiifungua siku utasikiza hiyo mambo, uende huko, utaenda kutafuta mlango ya kanisa mahali iko. Uombe Mungu. Mimi muda nimekaa na huyu mama amenyang'anya watu wengi. Wasichana wengi wenye wamenyang'anywa eti boyfriend wanawatoroka. Wanaume polisi wanawatoroka. That's another thing. Watu wanaenda huko kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi, umeibiwa. Eti umeibiwa. Mtu wako alipotea. Unasikia? Sijua anatibu nini, kisonono, anatibu nini, anakinga boma. Hiyo yote ni utapeli. Anakinga kazi. Hakuna kazi nyuma mama anafanya. Kwanza Kisindi anaibia watu sana. Kisi pale daraja 2. Ofisi yake iko hapo juu. Hata mimi sijui nitasema nini. Sasa hivyo ndio mambo iko, ndio maana mimi nilitamani nipate media yenye inaweza weka hii mambo kila mahali wa Kenya wajui. Haya, kwake kazi ulikuwa unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi? Unaishi hapo? Unaishi huko? Wewe hata wasichana wenye wanachukuliwa kwa bureau wanatoka hapo kwa bureau na vitu zao. Sasa wakishatoka kwa bureau na vitu zao, wanaenda kwa huyo mama. Kuoga ni hapo, kukula ni hapo. Na mostly wasichana wenye huyu mama anapeleka kila mahali, anatoa hapa Nairobi kwa mabureau. Anatoa hapa Nairobi kwa mabureau. Ujumbe wako wa mwisho utakuwa gani, David? Ujumbe wangu wa mwisho ni wa Kenya wachukulie maanani kulinda mali yao. Wewe mwenyewe linda mali yako na uamini Mungu yuko. Mungu ndiye anasaidia mtu. Si mganga. Mganga hata kusaidia. Na uganga unaweza sema uliisha. Sababu ya sahihi ni utapeti. Kitu inasababisha sema uganga iliisha, inasababisha niseme hivyo. Kama mimi ndio naambiwa jifanye wewe ni maiti, na ufanye hivi. Na mimi mmoja nimenaweza uende umetreniwa wanaangalia vile huko. Kama unaweza jifunza kuongea Kimombasa vizuri sana. Tena siku ya kwenda kwa studio unafundishwa unaongea Kimombasa. Kiswahili mzuri sana. Sasa hii Kiswahili inakuwa wewe kweli mimi ni daktari kutoka Mombasani. Nimekuja kuwasaidia na kumba hakuna. Mimi ni daktari Mkamba. Kumbuka akiwa msichana Mkamba ametreniwa vile ya kuongea. Yaani wewe umejionea haya mambo yote kwa macho yako mawili. Yote. Umejieleza. Umeconfess yale yote ambayo mlikuwa mnafanya. Je, unazungumza kwa sababu ya uchungu kwamba haukulipwa ile pesa ama namna gani? Na kwanza sasa hivi kama angeendelea kukulipa, ungeendelea kufanya hiyo kazi? Unajua hata mwizi anakuanga na siku ya kuiba na kuokoka. Hata kama ningeendelea lakini ningeokoka. Ningeokoka. Alafu tena pia hakunilipa. Hakunilipa. Sasa hii mambo lazima niweke wazi. Ili wa Kenya waangalie vile wananisaidia, niko na shida mingi. So kama angekulipa haungeacha? Singeacha, lakini ningekuja kuokoka baadaye. After pesa? Ningeokoka. Hiyo ndio kweli, ningeokoka. Ulikuwa umetarget kufanya kazi kwa muda gani na yeye uweke pesa kiasi fulani? Mimi nilikuwa na target ikiwa vizuri. Ikifika mwezi wa 5 na achana na yeye. Hiyo ni namdanganya. Nadanganya mamangu mwenye alikufa. Nasema niko na matanga naenda. Na naenda nabakia huu. Ungekuwa umetengeneza pesa ngapi? 1.5 milioni? Ningekuwa na 1.5 milioni. Juu baada ya siku 2 ukilala na maiti 300. Hiyo ni pesa mzuri. Hata kama ungeenda ununue gari kidogo ya Uber uende Shengi na kuletea pesa. Na unasema kuna watu wanafanya hiyo kazi, wanaendelea? Hadi saa hii.
So let's give David's doctor a right of reply. We just make a call and hear what she will tell us. Unfortunately, she has not picked up, but we'll keep trying. Unasikia kupeana nambari yako ya simu? Inaweza peana namba yangu ya simu. 07 49 89 17. 07 19 49 89 17. Mimi ndio niko na information ya huyo mama mzuri. Kama umeshaitapeliwa ukakuja pale ukanipata, basi ni mimi huyu. Au kusaidika. Mimi ndio nilijifanya ni maiti. Kwanza kwa mwanaume oria. Mimi. Asante kwa ukakamavu wa kuweza kutoa story ambayo inaogopesha hivyo na pia inatia maisha yako katika hatari. Tunahope utakuwa safe. Asante kwa tunaweza ita confession. Hey. Tuko family, what a confession. What a revelation from David and the strange things that he has witnessed in that world. I pray that you've learned a lesson as we close the year and begin a new one. He says you put your trust in God. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. Happy holidays. Prosperous 2025.